Geita ya msimu ujao naweza kusema kwamba moto unaomaliza nao ndo moto unaoanza nao. Tena moto ule unaoanza unaweza kuwa mkali zaidi kwa sababu tunataraji kuongeza wachezaji wengi wazawa wenye vipaji sawa na wageni ambao watashindanishwa kwenye vilabu vingine ili waweze kuleta ushindani mzuri na kuonesha kwamba wanaweza na tuweze kuwaamini kimsingi. Tunakaribisha wadhamini mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania bara, Tanzania visiwani na nje kabisa. Kwa sababu tunaamini umoja ni nguvu yetu sote. Na kitendo cha wadhamini kutoka sehemu mbalimbali inamaanisha kwamba wanatukubali duniani kote. Kwa hiyo sisi tunakaribisha udhamini na sasa hivi dirisha liko wazi japo nishapata wadhamini wengi paka sijui nitaweka wapi kwenye jezi. Lakini nawakaribisha mwisho wa siku wote tutoke na tufikie malengo. Timu ya Geita Gold inaenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye soka. Kwanza ni timu inaenda kuwa na wazawa wengi kuliko wageni. Pili ni timu ambayo inaenda kuleta ushindani mkubwa kuliko huu ilionyesha msimu huu. Kwa hiyo naomba tu waendelee kutuamini na kutusupport. Tutafika kwa pamoja.